Mwandagasi. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, tupo sisi huku kama hatupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo kutokako. Ni amani, amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake. Amani hiyo maeneo mengine hakuna, kama unavyofahamu pia ndugu zetu Kongo hapo, wale M23 bado wanaopiga mwingi kama majeri, yani wameamua kujipanga. Yani sasa sijajua jeshi la Kongo liko wapi, lakini tuwaachie wakongomana, tujua wenyewe, sababu watu wameshachoka kuishi. Lakini pia vile vile viongozi wetu pia kuna namna pengine wenyewe pia wananufaika na hii migogoro kama ilivyo kwa Marekani. Amani hiyo pia hakuna, ndugu yangu Mwakilembe, mashariki ya kati kule kwa ndugu zetu wazee wa kazi, nazungumzia Hamasi, lakini pia vile vile kule kwa taifa la Mungu, taifa tole la Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo Wakristo wanavyolitamka kwamba hizo ni taifa tole la Mwenyezi Mungu. Nawaza Tanzania ilikuwa taifa la nani? Lakini Mwakilembe pia amani hiyo pia ipo huko mashariki mwa Ulaya, kwa Vladimir Putin, kwa Volodymyr Zelensky. Wote hawa, Volodymyr Zelensky ni Myahudi, ila ni Myahudi wa michongo michongo. Lakini pia vile vile sekeseke lile ambao umelisikia Mwakilembe, ambao limetokea huko Moscow katika mji wa Krokas, ambako bado mavifo vimepanda zaidi. Mimi nilikwambia mwanzo kabisa wamekufa watu karibia 140. Kipindi hicho wanasema wamekufa watu 137. Sasa hivi imepanda idadi, imefika watu 139. Lakini kuna watu kama 12 hawa bado ni unidentified, wanasema. Sasa sijajua wanamaanisha kwamba hawatambuliki au hawajulikani walipo. Watu karibia 12 hawajulikani bado walipo, ni unidentified. Kuna kile huenda idadi mpaka umeshakuwa watu, lakini bado bado majeruhi wamepungua hospitalini, wengi wameruhusiwa, lakini bado mambo kidogo ni mazito, bado mambo ni magumu. Watu wengi wanasubiri kauli ambayo angezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, ama mfua vyuma huyu, kiboko ya manyang'au au kiboko ya uni wote duniani. Alitoa hotuba yake kubwa tu ya kwamba basi wote ambao wamehusika na hilo sakata ama hiyo dhahama, basi wachukuliwe hatua. Lakini Urusi hawana sheria ya kunyonga, Mwakilembe. Nikana waza sasa watatumia sheria gani? Urusi na sheria tu ya kumhukumu mtu maisha, ila sheria ya kunyonga hawana. Sheria ya kunyonga Urusi ilifutwa mwaka 1990. Miaka hiyo, miaka 1990, miaka mingi sana kama Mwakilembe kama unafahamu. Miaka 90, miaka 24 iliyopita, 25 iliyopita, ndio Urusi ilifuta sheria ya kunyonga. Lakini sasa hivi labda huenda watawafanyaje hawa sasa hivi? Watawanyonga au watahukumu maisha marefu jela, au watawapiga sumu? Maana Urusi pia ni wepesi wa kupiga watu sumu. Wasipokunyonga na kupiga sumu, unakuwa unakufa kwa staili hiyo. Je, Urusi wana twist au je, Urusi watarudisha sheria ya kunyonga kwa sababu ya matukio ya kigaidi, au watafanyaje? Kwa sababu mpaka sasa haieleweki, lakini ni wazi kwamba wale watu ambao wamekamatwa mara ya kwanza walikuwa ni wanne ambao walipelekwa mahakamani kama nakumbuka, na baadaye wakaongezeka wengine wanne, wakawa nane. Hao wanne ni raia wa Urusi. Yupo mwamba mmoja ambaye ni mzee na familia yake ndio waliwahifadhi, waliwapa hifadhi, yani kwenye hiyo gorofa lao, hiyo gesti yao, waliwapa hifadhi hawa wahuni, hawa IS hawa, walipata hifadhi kwa raia mmoja wa Urusi. Na pia yule baba ambaye yule mmiliki wa ile gesti, ile nyumba ya wageni, amekamatwa na familia yake, wameshapelekwa tayari kizimbani. Mambo yamekuwa ni mukide, mambo yamekuwa ni magumu, yani hakuna anayepona, hakuna anayepona, Mwakilembe, mambo ni magumu. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zipo ni kwamba hawa jamaa hawa walipitia pia Uturuki, walikaa Uturuki kidogo pale, katika mazingira tofauti. Kuna gesti Uturuki iliwapokea. Yani kutoka chuo wote wanakuja, huyu gesi walioingia ni moja, wakati mmoja, sijui walitoka wapi. Kwa pia maanake ni kwamba swala hili la kigaidi ambalo limefanyika nchini Urusi, pia kuna watu wengi wamehusika. Sijajua, je, yule wa kule Uturuki ambaye naye aliwapa gesi wakakaa kule, wakakaa kwa muda siku mitatu wakaondoka, je, na yeye pia atashtakiwa, atafunguliwa mashtaka? Hilo basi hatujui, tunawaachia Waturuki. Lakini pia vile vile nchi nyingine ambayo inahusika ni ile nchi walikotoka, ambayo ni nchi inafahamika kama Tajikistan. Tajikistan ni nchi ambayo imetoa ushirikiano wa kutosha na Urusi kuisha kwamba swala hili linakamilika. Lakini kuna nchi nyingine pia hapo nadhani imehusika, ni Kazakhstan kama sikosei, lakini bado taarifa haijathibitika. Kwa watu walipanga hii mikakati kupitia mataifa tofauti tofauti, lakini wanasema kwamba mtu aliyemsalia wasaidia mpaka kufanikisha malengo hayo, basi sio mwingine, ni Volodymyr Zelensky,
kiongozi pekee ambaye ameamua kuwatoa raia wake kafaa. Lakini angefanyaje sasa Volodymyr Zelensky? Inabidi tu basi achukue hatua ambazo anazochukua. Utamlaumu wewe Zelensky, lakini ndio hivyo, vita ni kupigana, vita ni kumalizana, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Naam. Vladimirovic Putin yeye amekiri kwa mara ya kwanza ya kwamba ni kweli wanaohusika ni radical. Anaita wao ni radicals, the Islamist radicals. Yani amekubali ya kwamba wanaohusika ni IS ama Islamic State, tawi hili kutoka Afghanistan. Ndio wamehusika. Lakini pia anasema wazi kabisa kwamba mbali na kwamba hao ndio waliohusika, lakini Ukraine hawezi kukwepa. Sijajua hapa tena maanisha nini kwamba Ukraine hawezi kukwepa. Ukraine atakuwa naye amehusika katika kupanga hizi njama. Ukraine amemwita Vladimir Putin ni mpuuzi, kama ni mpumbavu fulani, na ndivyo alivyotamka, sio maneno yangu mimi. Na sio kwanza wewe mpoki, sasa wewe umeanza kukengeuka. Nasema hivi, Volodymyr Zelensky Myahudi wa michongo michongo, rais wa Ukraine ambaye aliingia madarakani mwaka 2019, ameamua kwa tuona nchoe kafara. Amesema hivi, kwa kile ambacho kimetokea nchini Urusi, Ukraine ahusiki, ila amemfananisha Vladimir Putin na mpumbavu. Amemwita mpuzi, kapita mpuzi afu mpumbavu. Sijajua Mwakilembe, kwa nini Volodymyr Zelensky amekuwa na hasira kiasi hiki? Sijajua kwa nini kamtukana mwenzake matusi makubwa kaza. Zelensky Mwakilembe anadharau sana yule bwana. Si Yahudi umesema? Eh? Si Myahudi umesema? Ni Myahudi wa michongo michongo, anadharau sana yule bwana. Unamwita Putin mpuzi na mpumbavu. Mapema taarifa zingine ni kwamba kama alivyokuambia, kwa Putin amekubali mwenyewe. Kwa tulivyokuwa tunazungumza mwanzoni ya kwamba Urusi iko vitani na IS, watu wanatubishia. Watu wanafahamu historia jinsi inavyoenda kwamba Urusi iko vitani na IS nchini Syria, iko vitani na IS kaskazini mwa Afrika, Mali kuna IS kule, Burkina Faso kuna IS kule, Niger wako IS kule, Nigeria kuna IS pia wako kule, na maeneo mengine IS wamewapo katika mataifa 19. Na kumbuka vile vile hawa IS wamefanya labda amelipiza kisasi, sababu Urusi alishambulia kambi za IS majuzi, na Irani pia alishambulia kambi za IS majuzi vile vile. Wakalama, nimekumbuka Irani ameonyesha amezindua drones zingine ambazo ni hatari zaidi, Mwakilembe. Hizi drones zinafananishwa na ile na zile drones za Marekani MQ_4, drones za kiupelelezi, lakini yeye kazindua ambazo ni hatari zaidi. Na kulikuwa na maonyesho Mwakilembe Katari, Doha huko, maonyesho makubwa sana ya silaha. Sasa Marekani amelaani sana kwamba inawezekanaje sasa, yani drones ni za Irani, lakini maonyesho yamefanyika Doha, Katari. Yani amemlaumu sana Katari kwa kuruhusu Irani kufanya maonyesho ya zile drones. Sasa Mwakilembe hapa sasa hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Sasa mkubwa akiongea, si unanyamaza? Anasema huwa hairuhusiwi kwenda kufanya matangazo kule kwa nchi nyingine. Ndio nakuambia, mkubwa si ndo anaamua kuwa hapo, wewe acha, unaacha. Sasa kwa kumbe Ukraine na Iran akileta vitu vyake Tanzania, si tukafanya matangazo, hairuhusiwi kule. Kama ni silaha, mtamueleza, mtamueleza bosi imekuwaje kuwaje. Imeleta mambo ya ajabu, imekuwaje? Mambo ya ajabu mmeingizaje huku nyie watu? Itakuwa ni kesi kubwa sana kumbe. Sasa Mwakilembe, basi taarifa nikupe ni kwamba Irani wamefanya maonyesho makubwa ya silaha zao. Yamefanyika nchini Katari. Kwa mara ya kwanza. Sababu moja ya kitu kikubwa kwamba Irani amedesign drones fulani. Nikumbuka drones ambayo ilimuua Kasimu Suleiman. Zizi ndege isiyokuwa na rubani na zita wao. Ndege isiyokuwa na rubani. Kasimu ile ambayo imemua Kasimu Suleiman. Sasa wao wameiboresha kama ile ile. Wameboresha zaidi na uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 1500 Mwakilembe. Mpaka 2000, imeshangaa sana. Imeshangaa sana. Sijui itakuwaje. Hatari sana. Sasa Marekani amesema kwamba amezungumza kwamba amemuonya Katari kwamba anatakiwa awe makini, aache ujinga. Anaruhusuje Irani kufanya mambo kama hayo? Kwa hiyo taarifa ambayo nimekupa ni hizo. Na pia vile vile sasa
Urusi amesema atalipa kisasi. Hatujui kisasi anakilipaje. Hatujui ndo kaanza kulipa kisasi. Kambi ya NATO. Kambi ya NATO Makerembe ya Alivini. Unajua kuna kambi, unajua pale ilikuwa zipo kambi za NATO. Ya Alivini. Imeshambuliwa vibaya mno na makombora ya Urusi. Imeshambuliwa vibaya makombora ya Urusi, yameua kamanda mkubwa sana wa Poland, amefia Alizini huko hapo nchini Ukraine. Kambi NATO imepigwa vibaya na isababisha mauaji ya moja ya kamanda mkubwa wa upande wa Poland. NATO wamesema wazi kabisa kwamba wanataka wapitishe azimio kwamba kombora lolote litakalopita katika anga, Danielo Makrembe, kombora lolote litakalopita katika anga ya mataifa ya NATO litatunguliwa. Okay. Litatunguliwa sababu juzi hapo na kombora limepita lile masafa marefu lile. Limepita katika anga ya Poland na kuna kupiga huko nchini Ukraine. Sasa wamesema kwamba kutoka sasa itafika hatua sasa makombora ya Urusi yataanza kushambuliwa. Mwako na mambo mengi Makerembe, Mwenyezi Mungu atusaidie. Mwako na mambo mengi sana, watu wamechoka kuishi, wameamua kumalizana. Yani mambo ni magumu Makerembe kwangu, pakavu tia mchuzi. Wamekalia kutikavu mashariki ya kati, wamekalia kutikavu mashariki ya Kongo, wamekalia kutikavu na mashariki mwa Ukraine, ambapo bado Vladimir Putin anaendeleza jalamba. Kwa hiyo visasi tunasubiri Makerembe, tujue hivyo visasi vitafanyika wapi. Vitafanyika Afrika, vitafanyika Syria, vitafanyika Iraki, vitafanyika Pakistan, na kule Pakistan maana kundiko ambako yako makundi haya. Vitafanyika Ukraine, visasi dhidi ya makundi ya kigaidi vitafanyika katika taifa gani Makerembe? Tujui. Vladimir Putin ndo anayejua visasi hivi atavilipia wapi. Lakini nilikwambia juzi Makerembe, umoja wa Ulaya na Marekani wamejitoa kushirikiana na Urusi katika vita dhidi ya ugaidi, wamejitoa kabisa. Na Emmanuel Macron, rais huyu wa Ufaransa, anasafiri kuelekea nchini Brazil kwenda kumuomba Brazil aisaidie Ukraine kivita, sababu sasa hivi mtu mkubwa ambaye sasa ameamua kulivalia njuga swala zima la Ukraine ni Emmanuel Macron. Ameamua kulivalia njuga na ameshapeleka misaada kule, na Marekani ameshapeleka misaada kule, na pesa zimeshapelekwa kule. Miezi miwili baadaye inatakiwa kuna mabadiliko makubwa sana kumsaidia Volodymyr Zelensky. Je, ataweza? Vladimir Putin atakiwa amalize vita. Asipomaliza vita, maumivu ni ya kawaida sana Makerembe kwake. Mimi ni kushukuru ndugu yangu Makerembe. Nakushukuru pia ndugu yangu. Asante sana. Haya. Haya.